Tiger mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger mnyama. Dream boy, dream boy, dream boy, dream boy. Nataka uniambie, Jennifer anapozaliwa, alizaliwa mlemavu, mtamwa, alizaliwaje Jennifer? Alizaliwa vizuri tu. Mzima kabisa? Mzima tu. Mpaka na miaka mingapi unamuona mzima? Alikuwa na miaka mwaka mmoja. Mwaka mmoja. Safi kabisa, unamuona hana tatizo? Hamna, alikuwa hana tatizo. Nini kilitokea? Alikuwa naanza kutetemeka. Alipoanza kusimama kutembea akaanza kulema miguu inakosa nguvu. Miguu inakosa hivyo kutembea. Ha, zamani niliambiwa ilikuwaga sijui matige surua ngalingali, sio hiyo? Mkafanyaje, mlikwenda hospitali? Hatukwenda. Kwa nini sasa? Na mtoto unaona hatembei, miguu inatetemeka, kuna dalili za ichari kitamwa. Kwa nini hamkwenda hospitali mama? Ila tulienda. Tulienda lakini hatukufanikiwa. Walisemaje hospitali? Walisema huyu mtoto ni mgonjwa. Alikuwa na degedege. Walitoa dawa tu basi akaja kanywa wakaanza hivi tu. Hatukurudia tena. Hamkurudia tena. Kwa hiyo mlipofika nyumbani alivyokunywa dawa mkaona hamna mafanikio yoyote. Kisha alikuwaje? Nisimulie sasa. Mtoto ameshakuwa mlemavu, baba yupo na wewe. Mwagitige ndao. Hukuku dandauli, mlikuwa mnafanyaje? Tulikuwa tunakaa tu tukasema sasa tutafanya nini hao watoto. Mlikuwa hamna kwingine kwa kukimbilia. Mimi kwa haraka haraka mwana wa kwanza afu la pili afue, watatu ndio hivyo, wanne anakuja nazaliwa mlemavu. Kumtwe ulikuwa unafikiria nini wewe na baba? Mwahusige kiki kutigila kulisalama kweli pa kijiji ipa au kuna finufinu filu tilalutila ndonge ulumwe? Mlikuwa mna amani kabisa ya moyoni? Amani tulikuwa hatuna amani. Katika hali ya kawaida kwenye binadamu lazima utafikiria tofauti tu. Nini mlikuwa mnafikiria? Familia inakufa, familia inateketea. Haya, huyu naye aliyezaliwa mwingine amepata ulemavu au uelewe kulikotoka. Nataka nijue femu idindie kugati vena baba, mwalounganishe kiki. Huyu mlivyohangaika, mlifikiria kumpeleka shule au mlifikiria kufanyaje? Mwagitize ndao. Tulimpeleka halafu akaanza kusoma basi akiwa mlemavu basi. Shule gani ilikuwa? Ilikuwa shule ya vijijini. Walimpokea? Hawakumpokea, walisema ni mlemavu. Wakasema arudi nyumbani. Kulikuwa hamna uwezekano wa walemavu kusoma ile shule pale? Hamna. Story hii inaweza ikatuchanganya kidogo. Najaribu kumchimba mama atuambie, kwa sababu katika hali ya kawaida sisi ni binadamu unajua, mtoto wake wa kwanza alifariki, akaja kafariki mtoto wa pili. Mtoto wa tatu yuko okay, lakini anayefuata anakuwa mlemavu. Katika hali ya kawaida tu kustaki na inaruhusiwa. Unaweza ukajiuliza what's going on. Before you know it, mtoto mwingine anafuata anakuwa mlemavu. Unaweza akili ikawa sio sawa. Yule wa kwanza mahusiano shuleni haikuwa poa kwa sababu miundombinu haikuwa mizuri sana. Hii ni familia ambayo mama ana watoto watatu walemavu ndani. Na sio watoto wadogo, no, ni watu wazima. Wa kwanza tumeambiwa alizaliwa mzima kabisa, ila alilemaa baada ya mwaka mmoja. Na kama bibi mkubwa anavyosema, aliamka tu akaanza kutetemeka. Hii inaitwa Lulanzi, Kilolo, Iringa, Tanzania. Ngoja nijaribu kuongea na bibi mkubwa. Bibi mkubwa, umesema jina lako unalikumbuka? Jennifer. Walivyo una ulikuwa unatamani kwenda shuleni zamani? Ulikuwa unatamani? Ukapelekwa shuleni ilivyoshindikana ulijisikiaje? Maana mengoni na Kwa hiyo Jennifer hujasoma kabisa?
Hamna. Mm. Ulikuwa unatamani lakini shuleni? Ulikuwa unatamani? Lakini hujasoma. Ndio. Siwezi mwingo. Unatetemeka miguu. Ilikuwa inauma. Ikabidi wakurudishe nyumbani. Ndio. Pole Jenifa. Haya. Lakini unatamani ungesoma eh? Kwanza umaze wewe. Ila ulitamani wewe umesoma. Jenifa una mwanya. Unajua kama una mwanya Jenifa? Unajua kama una mwanya? Muangalia analinga sasa. Ni kusema ana mwanya ndio anazidi kulinga. Nielewe, nielewe mtazamaji. Yaani wa kwanza alifariki, wa pili alifariki, wa tatu is okay. Wa tatu sasa anakuwa mlemavu. Anaitwa Jenifa kama ambavyo umemmsikia. Ali mwaka mmoja tu akapata hilo tatizo. Shule nilishindikana kwa sababu shule ilikuwa haina miundombinu. So kama unavyomuona beautiful mama Jenifa, mwanya wa hatari kabisa. Miaka 48 anasema alitamani sana kwenda shule lakini Mungu akupanga iwe hivyo, na ni mlemavu ambaye anasota, yuko hapa pia. Unamuona kabisa yani ana shauku, anasema alitamani kwenda shule. Nakwambia kila siku unaweza umekaa nyumbani ukajiona wewe una shida sana, na pingine unapata hata muda wa kulalamika kwa hicho kidogo ulichonacho na kukimiliki, lakini trust me, haupo, malaika wako niko naye na kuheshimu wewe. Unajua kuna watu ambao wametengenezewa maisha ya tofauti kwenye hii dunia. Unaweza ukaishi labda yuko kwenye dunia nyingine, lakini hapana, ni hii dunia ambayo tunaishi wote. Kwenda kwa mwingine pia, naye atatusimulia jina lake, lakini elewa kwamba huyu ni mama ambaye anakaa na familia ya watoto ambao wote ni walemavu. Mama mtu huyu ulisema anaitwa Keti. Mambo uko poa Keti? Eh, uko fresh? Eh, umewahi kumsikia Edo? Eh, kweli Niliwahi kusikia Edo anakuja. Uliwahi kusikia Edo anakuja? Eh. Kwani Edo umewahi kumsikiliza redioni? Niliwahi kusikia kwenye redio. Edo anasemaje redioni? Anatangaza kwenye redio. Kweli? Eh. Unampendaga Edo? Eh. Aya, mbusu Edo kama unampenda. Mbusu tu. Sina mpendaga Edo Keti, mbusu Edo basketi. Yani kama tukuinonela mwa Keti, tukuinonela mwa. Ame fly Keti. Keti ka fly salo Keti kuinonela Keti, na we ukusoma eh? Be? Na we haukusoma shule? Siko soma. Ukusoma? Siko lakini, soma. Lakini ulikuwa unapenda uende shule ene? Kweli? Nilikuwa natamani kwenda shule. Miguu inauma na kutembea na shindwa. Sasa nitafanyaje? Pole Keti, lakini unatamani kwenda shule yenu. Mlemavu wa kwanza kuzaliwa si huyu? Kati ya huyu na huyu alifuata nani? Aha, huyu alifuata huyu. Huyu alizaliwa mwaka gani? Catherine. Unakumbuka mwaka alizaliwa? Ana miaka 29 sasa. Ulijaribu naye wahangaika kutingia tusindike kushule au ulifanyaje? Naye ulijua baada ya mwaka mmoja kwamba ni mlemavu? Ulijuaje? Niliona mlemavu kumpeleka hospitali. Yani alipozaliwa. Huyu tulijua baada ya mwaka mmoja kwamba miguu ikaanza kutetemeka. Huyu zilianza dalili gani? Na yeye mwenyewe alikuwa anapotembea miguu ikaanza kumia. Aha, akawa na yeye anatetemeka. Akawa anatetemeka na anasema inauma, akaanza kulema moja kwa moja. Moja kwa moja. Naye ulihangaika ukajaribu kumpeleka hospitali? Tulihangaika, tulisinda. Mlienda hospitali gani hapo? Hiyo ya nani, ya Kilolo. Ya Kilolo. Wakawaambiaje mama? Wakasema watoto ni walemavu. Yaani sababu nyewe zangu mnaelewa. Mwanzo nataka nijue sababu. Nikifanyaga na wengi wanasemaga ilikuwa surua au polio, mnanielewa? Au polio. Yaani kunakuwa kuna sababu. Chendi Isaka, yaani hospitali walikuwa wanasemaje? Hawakutuambia. Hawa
Tiger mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger mnyama. Dream boy, dream boy, dream boy, dream boy.